وهذا حمامات na huu ndo msikiti wenyewe mashallah mkubwa una solar system umeme upo na huu ndo maalim anaosimamia imam imam wasamie kikosalimia kidogo wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ya allah huu ndo imam wetu anasimamia msikiti alhamdulillah saraha mantaka imependeza huu msikiti na watu wanashukuru sana sadaka makubwa insha Allah na msikiti mkubwa una sehemu ya wanawake na wanaume ya Allah alhamdulillah na kisima kinatoa maji kinasaidia msikiti na nyumba zote zilizozunguka hapo shukran